ya mche 1300 katika regioni hii. Ile takwimu ambayo tuko nayo inaonyesha hiyo, lakini tunataka tuongeze bidii tuweze kupanda miti zaidi ya hapo, na hii itawezekana kama kila mmoja wetu, ukiwa mfanyakazi wa serikali, ukiwa mwananchi wa kawaida, ukichukua fursa ya kuhakikisha ya kwamba kwako siku kama ya leo unaweza kupanda miti 10 peke yake. Hassan ametupatia wasia, hata dini imesema ya kwamba tupande miti na tuifanye mazingira. Mazingira ni kitu ambaye ni muhimu sana. You see, hakuna watu watasimama. We observe whatever the importance of kupanda miti na kuhifadhi mazingira yetu. Sometimes we also experience, once we leave these floods, we are waiting for prolonged droughts. Now it's, we are affected twice. But the only way to get out of floods and the only way to get out of drought is to make sure that we plant trees. As you know, around 40% of the counties are in the dryland areas of northern Kenya. For the government, and led by His Excellency Dr. William Ruto, for it to realize the 15 billion trees, it has to put a lot of effort, especially in the northern counties. Na gagekerera hau kamaria twaiko tugikumathira na tugicokanirio gukumethaini ya Muthingi TV.